And ukini pasi semi. Jamani nyamazeni basi kuna record. Nitaisenyeo jamani acha. Okay twende. Season ya 3 episode ya 10 sin namba 134 take ya kwanza. Action. Ah, kwa majina mimi naitwa Mwambe Falcon. Ila kwenye kampuni nimecheza kama Dula. Karakta ya Dula ni kijana ambaye yani nazungumzia vijana maisha vijana wengi sana ambao hawataki kazi, vijana ambao wanapenda maisha rahisi. Maisha rahisi nazungumzia kuishi na labda na wamama ambao wana hera, umeona bwana, kuwa wezi, yani ni watu adili, yani wanapenda maisha ambayo ya shortcut wanaita. Kwa Dula ndo amecheza ndo karakta Dula humu ndani. Na ukimwangalia Dula pia ni kijana ambaye anatokea kwenye maisha ya maisha magumu, lakini huwa ana muonekano mzuri na anapendeza, anavaa vizuri. Na ni tabia ya vijana wengi sana. Unaweza kumkuta mtu yuko posta akikwambia anakaa anapokaa uwezi kuamini. Ndio maisha ya Dula kwenye kampuni. Dula ni mtu wanawake, Dula ni mtu wa majimama, Dula ni mtu ambaye anapenda maisha rahisi, kuishi kwa wanawake. Nyumbani kwa Dula anaweza kwa mwezi akaonekana mara mbili, mara tatu, lakini maisha yake yote anaishi kwa wanawake. Ndio karakta kubwa sana ya Dula humo ndani kwenye kampuni. Changamoto nyingine ni mitaani. Unajua karakta ya Dula kama nilivyoielezea ni karakta ambayo ya vijana wengi ambao wanaishi hivyo. So watu wengine mtaani wanakufikiria wewe ndo maisha yako. Unajua unakutana na mtu wewe kibenteni tu, unajua sometimes unaweza ukaa ndo hivyo umedondoka kweli, unatamani kuwa naye lakini hivyo yani benteni wewe si mtu wa majimama nini. Msanii ambaye pengine hata nisingekuwa nipo kwenye familia ya Kaponi ningekuwa na enjoy sana nikimwangalia ni Ashaboko. Mara nyingi sana nikimwangalia huwa nafurahi, nacheka sana, unajua jinsi ambavyo anacheza na nini. Kwa unajikutaga tu napendaga sana nikiona kipande kinaanza cha Ashaboko, basi huaga najiandaa kabisa kumwangalia nini anakifanya.